Ewe mwanabiashara, unapata wapi stock yako ya belts za mitumba? Wajua kuwa yupo moja anaweza kusaidia kupanua biashara yako ya nguo kutokana na experience yake ya muda mrefu katika kazi hii. Wasiliana na Daniel Maundu Mutinda. Huyu ni mwanabiashara tajika katika nyanja ya belts zilizojaa za mitumba za watoto, wanawake, hata wanaume wa kila umri na hata bed sheets na blanketi. Wanabiashara wengi kote nchini wamefaidika sana kutokana na belts za mitumba anazowasupplya Daniel Maundu. Daniel Maundu anauza belts za mitumba kuanzia moja kwa bei za chini ya ajabu, kwani ndiye ujiagizia toka ngambo. Hapana cha broker. Usirudi tena vibandani kurokota marejects ukauze. Wacha. Wasiliana moja kwa moja na Daniel akupatie mali safi iliyo kamera, ujichunie faida kutoka kwa mitumba. Bales za mitumba za Daniel Maundu Mutinda ni mali safi, zimejaa na ubakisha faida kubwa.